magoli nane na ulisema leo hata ambao hajawahi kufunga hajafunga muda mrefu leo kazi ni kwao tuambie nyinyi Simba mmepokeaje ushindi huu mnono kabisa kwanza tumefurahi kwa ushindi huu ambao tumeupata unapocheza na timu ndogo nilisema kwamba lazima uoneshe tofauti ya timu ambayo inashiriki ligi kuu na timu ambayo inacheza ligi madaraja ya chini lazima kuonekane tofauti kwa vitendo lazima mtu akiangalia TV aone hii ni Simba Sports Club ya Premier League na hii ni Eagle inayoshiriki ligi daraja la chini huko na kweli imeonekana tumepata mabao 8 tunashukuru Mwenyezi Mungu na ilikuwa kwetu ni kama mechi fulani ya kurelax mechi ya kuenjoy mechi ya kujiandaa na shughuli pevu ambayo tunayo kandaziwa kuanzia wiki ijayo kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahishwa na matukio haya tunampongeza kila mmoja ambaye ameparticipate kuhakikisha kwamba Simba inapata haya matokeo. Tumeshuhudia hii leo hat-trick ya ndani ya muda mfupi zaidi ambayo imefungwa na Moses Firi. Hat-trick nyingi zimefungwa hata mwaka huu wapo ambao wamefunga hat-trick lakini hat-trick ya General Moses Firi ni hat-trick ambayo imefungwa ndani ya muda mfupi zaidi. Ndio hat-trick bora mpaka muda huu. Ndani ya dakika 9 mtu kashafunga mabao 3. Kwa yote sisi tunawapongeza na sasa tuko tayari kwa hatua inayofuata. Leo mapema kabisa kabla ya mchezo huu CEO wa klabu alitoa taarifa kwa umma. Nyinyi Simba mtoe japo neno kwa wana Simba na mashabiki wa leo ambao wamefurahia ushindi huu. Ya ni kweli CEO Barbara Gonzalez ametoa taarifa ya kujiuzulu, taarifa ni ya ukweli, taarifa ni sahihi na sababu zake za kujiuzulu ameziandika kwenye hiyo barua. Kwanza ni kupisha bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi wa kwanza. Kuweza kuwa huru kufanya uteuzi wa CEO wanaomtaka wao lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya makubwa sehemu nyingine kama ambayo ameyafanya hapa Simba Sports Club. Ni taarifa ya kuumiza na kushtua kwa sababu anapoondoka mtendaji mkuu kwenye taasisi lazima taasisi itingishike kimawazo. Lakini yote kwa yote Simba ni taasisi imara, ni taasisi ambayo tayari ina mifumo yake ya kiuongozi, ni taasisi ambayo tayari imeshajengea mifumo ya kiutawala, haiwezi kutingishika wala kutetereka kwa kuondoka kwa mtu mmoja. Lazima tukiri ukweli ya kwamba inaumiza mtu mmoja ndani ya taasisi ambaye ameishi nayo kwa upendo na amani na kwa ubora wa hali ya juu anapoamua kuondoka. Lakini sisi kama Simba jukumu letu la kwanza ni kuheshimu maamuzi yake, ni mtu mzima ameangalia kile kilicho bora kwa upande wake na kile ambacho kiko bora kwa upande wa Simba. Lakini kitu kizuri kabisa cha kumpongeza ni kwamba ameamua kutoa muda ili kuhakikisha kwamba mambo mawili muhimu ambayo Simba iko mbele yake yanakamilika. La kwanza ni swala la usajili, atasimamia usajili wa kipindi hiki cha dirisha dogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na usajili bora na inakuwa na timu imara kuendelea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Lakini muhimu nyingine atahakikisha kwamba anasimamia uchaguzi mkuu mpaka unakamilika na viongozi wapya wanaingia madarakani wanaanza kazi. Kwa hiyo kwa yeye kutoa notice hii ya mwezi mmoja ni jambo la busara sana kwa sababu sasa mambo muhimu ambayo yapo kwenye pipeline ya Simba yanakwenda kukamilika bila mtingishiko wote. Yote kwa yote tumtakie kila laheri kwenye majukumu yake mapya na sisi kama Simba tunasema kwamba tumempenda sana, tungependa kuendelea naye lakini maisha lazima yaendelee. Na anabaki kuwa CEO bora kuwahi kutokea Tanzania. Ni mfano kuigwa, amekuwa na inspiration kubwa kwa wanawake. Hakuna ambaye aliamini kama angeweza kusimama imara na kweli ndani ya muda wake amesimama imara na Simba imekuwa moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika. Yote kwa yote ameamua na sisi kama Simba tunampongeza, maisha yanaendelea. Ahmed Mzungu, kwanza umalizika kupatikana kwa pia klabu ya Bara. Yeye tayari ameshajitathmini kama klabu kwa kile ambacho mmekifanya na mnacho. Kwa nini kinafuata Ya tumeshafanya tathmini baada ya round ya kwanza kumalizika na sisi kama Simba tunasema kwamba round ya kwanza haikuwa bora sana kwa upande wetu. Katika mechi 15 tumeshinda mechi 10, tumetoka sare michezo 4 na tumepoteza mchezo mmoja. Si takwimu nzuri sana kwa mtu ambaye anahitaji ubingwa. Lakini tumeshaangalia wapi tumekosea, tumeshajua wapi tulianguka na jukumu letu ndani ya kipindi hiki ni kufanya marekebisho yaliyokuwa sahihi
ili tunapoianza duru ya pili tuwe bora zaidi. Katika round ya pili tunatarajia na tunategemea kuwa na timu iliyokuwa strong zaidi, timu iliyokuwa bora zaidi ili tuweze kufanya vizuri. Na yote yataonekana katika mechi zetu tatu za Kanda ya Ziwa ambapo tunaelekea Kanda ya Ziwa tarehe 16 na malengo yetu ndani ya Kanda ya Ziwa kupitia Operation Sangara kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9. Tukianza na Geita Gold, anakuja Kagera Sugar, tunamalizia na KMC. Ni mechi ngumu lakini mechi ambazo zinakwenda kuonesha ni kwa namna gani tuko serious na huu ubingwa. Kila mara huwa mnakuwa na mission. Mission yenu hii ya kufunga mwaka iko. Yeah, mission yetu ya kufungia mwaka ndio hiyo, Operation Sangara. Tunakwenda kupambana pembezoni mwa Ziwa Victoria. Hatuna mashaka na timu yetu. Yes, Geita ni timu ngumu sana hasa anapokuwa nyumbani kwao. The same to Kagera, na Kagera msimu uliopita alitufunga pale nyumbani kwao, lakini we are Simba Sports Club. Daima huwa haturudii makosa mara mbili. Kwanza niwape pole mashabiki wa Simba. Nafahamu wengi wametikiswa na suala la CEO kuondoka. Walimpenda na walitamani kuendelea kiona akifanya kazi hapo, lakini hakuna namna, lazima tukubaliane na ukweli. Na maisha ndivyo yalivyo, kuna kuja na kuondoka. Niwaombe wana Simba wawe watulivu hasa kipindi hiki ambapo bodi ya kurugenzi inatafuta namna sahihi ya kuziba nafasi yake. Kwa hiyo wasiwe na papara, wasiwe na mchecheto, watulie, wasifadhaike wala wasihadaike. Maamuzi sahihi yatafanyika kuhakikisha kwamba ubora wa Simba katika eneo hilo la mtendaji mkuu naendelea kuwa maintained. Lakini la mwisho niwaambie tu, tuanze kujiandaa sasa kwa ajili ya mechi zetu tatu za mwisho za Kanda ya Ziwa. Safari itakuwa tarehe 16, kwa hiyo wale wa Kanda ya Ziwa waanze kujiandaa huko, na wale wa mikoa jirani na wale ambao wanatoka Dar es Salaam kuelekea Kanda ya Ziwa basi waage kabisa, maana tukiondoka hapa tarehe 16 kurudi tarehe 28 inshallah. Karibu. Karibu kwenye Christmas. Karibu kwenye Christmas. Ahmed ila basi tarehe 15 wana Simba kitaka kuanza kupokea Christmas, wanapokea na tu vitu yani tuchezaji. Kwa maana ya usajili. Ya usajili tumeshaweka wazi ya kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 15 baada ya dirisha kufunguliwa tarehe 16, as long as kuna mwezi mmoja pale, chochote kinakwenda kutokea kwa maana ya kufanya maboresho ya kuleta watu kweli kuja kutufanyia kazi ambayo tunaihitaji ndani ya Simba Sports.